Hello and what's up guys, welcome back to my YouTube channel. Here is a girl and a dev. I hope guys mko poa, pia mimi niko poa. So thank you for the love mnatuonyesha. I'm so happy. So if you are new here, remember to subscribe, like, kushare and kucomment guys. Nawapenda sana, nitaendelea kuwapenda. So niko na mgeni wetu, hebu tuweza kumkaribisha. Tumkaribishe aweze kutusalimia, akituambia shida iko wapi tuweze kumsaidia, si ndio? Karibu sana. Uko aje? Mimi niko poa. Uko poa? Yeah. Niambie sasa. Usikie bana story yangu nayo. Kwanza tuambie majina. Kwa majina naitwa Kevin. Mm-hmm. Kutoka Girgir. Mm-hmm. So story yangu iko hivi. Mm-hmm. Mimi niko nafanya kazi ya mjei. Mm-hmm. So kuna huyu jamaa after hiyo kazi imekuja imeanguka. Mm-hmm. Kuna huyu jamaa akakuja akaniambia atanipiga ka? Atanipiga kazi ya kuuza gas. Okay. So jamaa kuniambia hivyo. Mm. Niko na juu yenyewe shughuli ni mbaya, acha nikubarioka. Okay. Hiyo kazi. Mm. Hiyo kazi nimeifanya for saini mwezi wa tano hivyo. Mm. Nikifanyanga hiyo kazi. Sasa kitu ilinishtua ni kuwa ati mbeleni mimi nilikuwa naoshanga gas. Mm. So beste, kwenye saa unaona vile tulijuana. Mm. Ikafika mahali tukaanza ndio tukakuwa mabeste, tunatembeleana. Mm. Akakuja andi kwa wangu, nikampiga intro na bibi yangu, naona. Sasa imefika mahali, mimi nilikuwa naoshanga gas. Sawa. Sasa imefika mahali ni wife yangu ndo anaenda kwa store kuosha hizo magas, unaona. So nashindwa hiyo ni nini naweza kuikiendelea. Ikiendelea hapo, unaona. By the way, unaweza jiuliza maswali by the way. Juu, hiyo kitu ni kitu najiuliza nashindwa. Itakuwa just all of a sudden. Bibi yangu ndiye ameanza kuingia kwa hiyo store yenye nilikuwa nafanya hiyo kazi. Hiyo kazi una get. Sasa ndio nikaona niwaite. Juni nikienda peke yangu atanichunja, unaona. Joezi kubali makosa yake, unaona. So naona yenye ni mtu mnisaidie tu niende hivyo na kamera. Na sasa hiyo bibi yako unajua kwenyako. Saizi yako kazi already wako ashaingia leo. Okay. Ndio na unajua kwa kazi. Ako store ama ako kwa duka? Sasa mimi najua kwa ako kwa store tu, najua kwa wawili. Jua kishaingia na yule mwingine. Mm-hmm. Anafunganga kazi. Mm-hmm. Anamkuta huko ndani. Mm-hmm. Mm. Sawa basi. Mm-hmm. Alafu mmeoana for how long na yeye? Hii ni mwezi ya saba hivi. Okay. Yeah. Mjamaliza hadi mwaka. Yeah. Na mna mtoto ama mko naye? Sasa tuko na nini? Juu ilikuwa hivi. Huwa kwanza alikuanga tukapata mtoto tukiwa nje. Una get. Sasa kuget mtoto. Sasa ndio akakuja tukastay, unaona. Sawa basi. So akiwa kuna shida. Akiwa shida ni hiyo, yani venye hadi na by the way kwa nyumba isipokuwa tu ni hiyo ya ati anaenda kuambiwa aoshe gas huko kwa store. Ikifika ni huko kwa nyumba, ni changes gani amechange sasa? Ni mambo mingi sana juu unaona mbereni. Nilikuwa natoka job. Kuna ile excitement unanenya mtu amefurahia. Lakini saa hizi unapata ni ngori. Mtu ndio ukimguza hivi bed anaanza kurukaruka, unaona, sijui nafanya nini. Yaani mastori mingi unaona. Hiyo kitu ndio inakuinaniuma sana. Tena wanatoka kazi hadi mimi natoka mbere. Sina get, mimi naenda kupikia watoto. Sinaona hiyo kitu inaniudhi sana. Si umesema una watoto? Sasa niko na mtoto mmoja. Huyo nimekuambia mtoi. Oh. Kwa hivyo acha nikuelezee. Huyu wife before ni yani aka mtu stay. Alikuwa tulikuwa na junior. Sasa alikuwa nje na mimi. Nimeshika sasa. Unataka kuniambia ya kukaa kwa doa ni umeniambia miezi? Kitu sita hivi. Six. And then kuna hii ya nje sasa. Ya nje. Ndio naona kazi niko nafanya ni ya mjei. Okay. So hapo mmekaanisha sasa. Hii job ni ile naenda mbali. See, that's tuseme basi ni wako huyo sasa juu. Akiwa umezaa mtoto na yeye ni venye amko mmekaanisha. Si bado hivi kuko na miaka. Mtoto kwa how old? Saizi mtoto wako na mwaka moja hivi. Kwa hivyo ni kama mwaka na miezi. Sasa tumekaa Ni sawa basi. Najua yeye ude mimi. Unajua mimi nimekaa na yeye, najua tabia zake, naona yeye kuna kitu imechange na niko shu. Niko shu yeye kuna kitu inaendelea, unaona. Sasa unataka tuende straight kwa store ama kwa duka? Mimi nataka kwanza tuende juu najua size yako kwa store hii masaa. Hii ni masaa najua. Wameshakula sana niku
Kwa shughuli sasa ni kwa shua. Wewe huko umeingia kazi leo? Leo nimesema aje nilikuwa nimeingia. Sasa nikasema nitafute mtu anaweza nisaidie kuchimbua hii siri. Ni sawa basi. Sawa. So ukiwa hapa kwako ni wapi? Kwangu ni hapa tu mbele si mbali. Sasa kwangu. Kwangu nakaanga hii nyuma street lakini sasa mara nataka tuende ni hapa hivyo mbele. Kwa hiyo store duka iko hapa hivyo Ni store si duka. Sikuchanganya mafanso wangu, si ndio? Ni store Haya. Tutaenda utanionyesha ni wapi tuweze kuona kama maybe una shook babe wanko na makosa hayuko. Tujuezi kujua, si ndio? Mimi najua kuna makosa. Haya, kuna venye dhamiri zangu zinaweza. Jezi niambia mtu ulikuwa unafika kwa nyumba hivi. Anakushika hivi saa hizi ati ni anakutema acha. Anti mimi najipikia kero, unaona? Hiyo kitu inaniuma sana usikie. Ni sawa basi. Guys, hebu tuweze kuoda, tuweze kujua makosa kwenye iko, si ndio? So stay in guys. Twende, unionyeshe ni wapi. Stay in guys. Na kiwa uko hapa ukiwa mnuyo, remember to subscribe, ku like, ku share and ku comment guys. Nawapenda sana, taendelea kuwapenda. Tupatane sasa tukifika huko sasa, si ndio? Stay tuned. So guys, tunaendelea na safari. Tukifika uniambie sana. Ni hapa hivyo. Wapi? Hapa store iko hapa. Oh, ni hapa. Wewe. Kundi kwa kundi naendelea sasa. Mbona umejifungia kio ni hivi? Unaona ndiko umefungwa. Hebu gaoga. Unaona? Unaona ndio umefunga hapo hivyo. Alafu niambie aje sasa. Unaona ndio hizi kufungua. Mtu ni kama tafungua. Unaona? Ndio hii nimeona kwambia aje ni gas gani sasa. Hii ni gas inakaa aje wote. Utaona ni ita kutani. So hebu tuigie. Acha ni kwanza kuchapana. Si hebu tuigie, bona mnachapana na tutaona. So acha na yeye. Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini wife wangu? Sebu kwa buko zana, hebu acha kwanza vita mingi. Hebu tusikize huyu. Nini? Nataka kuona hizi kasi zako. Hebu kwanza tuambie nini uko unafanya? Unafanya nini? Unafanya nini? Hebu niachilie mimi. Unafanya nini? Namjua. Usini wife wangu huyo. Uni wife wangu ndio kuna mtu wake jana alafu mnafanya aje sasa? Sasa ni kazi na kaaje. Unakaaje? Si alikuwa anakuja kuangalia mimi. Niko nimekaa utake kuamuka hapo. Unakaa nini wewe? Wewe si usimama unataka ndio unataka kusema unijui wewe. Hii ndio kazi. Hii ndio kazi. Hadi hizi gasi ni chafu. Hebu toka. Mlikuwa mnafanya nini? Hebu tuelezee mlikuwa mnafanya nini? Hizi gasi nini hapana? Tueleze. Kwanza sema ni nini mlikuwa mnaendelea? Aje, si alikuwa amekuja kunipanguza hizi kazi. Sawa kwani gasi ziko kwa keta? Sawa unadai aje. Kwa bedi ni nini nafanya? Gasi ziko hapo. Huyu ni nani kwako? Hebu tueleze. Huyu ni nani kwako? Huyu. Si ndio huyu. Unafaa kuniambia ni nani kwako? Kwangu. Aje sasa unaniuliza aje? Mnakaa na mnafanya nini na yeye hapo? Si hadi ni siwajui. Wajui aje si wewe. Wewe unafanyanga kazi na ufanya kufanyanga kazi. Wewe mnadai aje? Nadai aje? Unataka kujua nini naendelea hapa hivyo? Nataka kujua nini naendelea. Wapi? Mlikuwa mnafanya nini? Wapi? Ngoja, ngoja kwanza ni wapi? Nini? Simpatane. Nini? Hebu mimi niachane. Hebu niachane mimi. Hebu niachilie mimi. Tena na huyu. Mimi hebu niachilie. Tena na huyu. Acha sina nguo. Unafanya hauna nguo nini? Hauna nguo. Unaona? Andi ana nguo. Mimi. Wewe simuachane. Simuwe. Nini? Nataka kuachane. Unafanya nini? Ndio unasema unafanya nini na mtu wangu wewe? Hakuna mahali anaenda sasa. Unafanya nini na mtu wangu? Mahali anaenda. Andika anga na yeye. Sasa unacheka nini? Juu unaona ni kitu iko na mimi hapa. Unacheka nini sasa? Mbona ucheke sasa? Unafanya nini? Yes, doi. Hebu kwanza uje twende huko. Tunde ho. Acha tu nje. Acha kwa. Anamgoja nje kwa nini? Nataka tuende na yeye sasa. Mlikuwa mnafanya nini?
Hebu tuelezee kama unajua huyu ni nani kwako. Si ni umenichola kazi. Aje sasa. Si umeniandika kazi. Wapi? Unamkana saa hii. Sasa unaderuka. Si alikuwa kazi. Hizi kazi si nisitu na si mimi nafanyanga, si mimi nazitoanga huko hivyo. Si sana. Mbona wewe umetoka kwa kazi? Yeah. Umekuja kufanya hapa nini? Hapa ndio hapa na nakuja kuangalia huyu bimi yake. Kunishuku aje. Huyu ni mtu yangu hapo hivyo. Fanya hivi mwalio. Fanya hivi. Hapana. Fanya hivi. Nataka uniambie aje. Aje. Kuna hadi kwanza hajapanguza. Kwa nini hajapanguza? Si Adam sasa amefika sahi, amefika sahi na wewe unaingia. Unasema mradi. Fanya hivi. Sasa mnarara aje. Hebu muulize tumfanye wote. Aka kazi kataisha, kataisha. Haitaishi. Na utasota mtu wangu, sawa. Utasota. Yani unacheka nini ya? Na utasota. Kwa sababu unakuwa utoka hapa ya bani. Mm. Yeah. Mm. Utoka kwa, toka, mm. Toka, toka. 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 Yani bono na mjapa. Hapana, hapana, usimpige. Hapu hata wewe uvae guo. Hapu hata guo. Hapu hata guo hata wewe. Iko wapi t-shirt yake? Si umpe. Umpe guo zake. Si yako nayo. Samefa. Acha tuone. Tutapatana wewe. Tutapatana. Atakuja, kuna kitu utafanya. Tutapatana. Ukaange kwa gas wewe. Wewe na hizo gas zako wewe. Naona muita kwetu nikiwa hapa. Yaani na muita kwetu. Si umpe guo. Ndio nikumpe sasa, utakuja kumpe. Mwambie akuje. Ndio nikumpe. Mwambie akuje, mwambie akuje. Ndio tulia ule. Nini hapana. Yaani bro unaona kama ni joke unafanya hapo. Kazi yako ni kucheka. Mimi nikosea. Mimi ndo naweza kukosea. Mimi ndo naweza kukosea. Mwambie akamu. Mwambie akamu tu bonge. Ndio. Bila kuponga. Sawa. Kamu tulia hapa. Sasa wewe bwana ukae hapo bila gozi. Kwa wapi gozi umetolea hapo? Sasa hapa nguo. Sini, sipa, sipa. Hizi jari kwanza sinienye nilinunua hii. Unampea jacket yangu ya? Hizi nguo. Mwambie afanye nguo. Kaa ufiki mbele achana. Mwambie afanye nguo. Nipa blaze. Kwanza ndio nakuja. Sawa. Super nguo. Kwanza afanye nguo. Ya nini? Kwanza afanye nguo. Kwanza tukakese. Si nimwambia ni uko heri. Mwambie ni uko heri. Oh, hapa kuna kitu inaendelea anga hapo hivi. Super hotel mwingine manguo. Wewe kwanza toka. Super manguo. Mwambie atoe. Wewe toa. Amani chukua nini hapa. Wewe. Naweza kukuambia, mwambie avae nguo. Super nguo zake kwanza avae. Nguo eh. Eh, akamtu aende. Sikilie. Wewe avae nguo uondoke kabisa. Unampe nguo yake. Mveza. Hadi yeye alikuwa amefanya yangu. Ni yangu. Kwa hivyo ndio kazi mnafanyanga na niambia hapa. Ni yangu. Na nini? Ni kazi yako na bayanga ruku hapa. Alafu na niambia ni pesa unamlipa. Kuna pesa unamlipa anga. Bro, brother kama ufiki biachana. Unamlipa hapa iko. Achana na. Kuna dhani anapenda kazi ya nini ya gas na unamkulia bibi. Kazi wa deal ndio inatoka brother. Maziwa nini? Kwanza huyu. Maziwa nini? Eh. Maziwa nini? Ndio nashindwa hapa kwa nini hapa nini? Ah, bwana, bakukuja ndoa na ndoa zangu kwanza. Hizi ni ndoa zangu. Ndoa zako gani? Ndoa zako gani? Sasa nilikuwa nimefanya kazi. Si nilikuwa nafanya kazi, kwani nisifanyange kazi? Hebu kwanza kama mtu ndoa, wewe umenishukishia sana wewe. Toka, toka. Toka. Kwani ndio una ndi? Huko ndio unasemanga huko nitumini tu, huko nikukuja kuwatesa. Wewe alikuwa amevaa nguo. Nikukuja kuwatesa huko hiyo. Unakuja kuwatesa. Chukua. Chukua. Ulikuwa umekula nini? Ah, ulikuwa umevaa nini? Usinge bad. Nini? Sasa si hebu tuongeleshe hata yeye. Ulikuwa unafanya nini? Kwanza tubonge na yeye. Kwa nini unakujanga huko? Anako hii mboka kwa nini imeandikwa lazima kuja na mini skirt? Mtaona panga mini skirt wewe.
Abu tu tola hiyo reso. Semekuja hivi. Toa hiyo tuone. Tola hiyo reso. Semekuja hivi. Nini? Semekuja hivi. Kwani yani kazi ya nini hapa inakujanga na mimi wewe? Semekuja hivi. Yani kazi ya nini nakujanga hapa hivyo? Na mimi ni huku. Alafu mnajivalisha nguo refu hapa ni kama nini? Yaani ufara hiyo, hiyo ni ufara. Mimi mwenyewe umeona nikitoa nguo. Wewe kaamu kwanza toa. Hata kaamu hata kaamu. Inaweza kuna deal nimeona. Naenda kwanza kupimia ukiti saa hiyo. Yaani unafanya na kwanza ya huko. Kuna kitu yeye. Mimi niambia nini wewe? Alafu na ndio maana nashinda huko na jikuna kuna kwa nini wewe? Nini? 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 Nakwambia ndio chukua nguo zako leo usonge wewe. Utakuwa nakaa kwa hii store. Kwanza leo. Kamu. Kamu. Hebu tulie. Kusukoja nini? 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 Tulie. Wewe acha hiyo na yeye nimetulia. Bado unapata mapale saa hii kwa. Nimetulia. Nimetulia lakini huyu nimeboeka sana. Niache huyo bana imagine mimi. Nilikuwa nafanya hiyo ngora hivi ngumu hivi bana. Nenda na beba mawe hivi. Alafu huko anakuja kupeana aje. Chukua. Kisi uchukue. Nini wewe? Unakuja kupeana nini? Kuna nini hapa? Kuna nini hapa? Huni mali safi. Kwani wewe zitafuta hapo? Wewe zitafuta hapo. Unachukua mashimo, chukua. Wewe zitafuta kamu. Sijui kwanza na una nicheto. Nini wewe? Una nicheto. Una nicheto. Kwa chani unavita. Sio achana na mimi. Una nicheto. Rada yako. Una nicheto. Una nicheto. Kwani umepanga na wewe aje? Una nicheto. Unakaa kwa mauna yanga panga na uyaje unaenda hakuna mimi kwani umekosa doi za kuliza watu hivi hakuna sasa hizo matahari hizo matangari hizo mnalinga nazo huko huko ni chwani sawa hadi nikiamua zani kudana haya ya kwanza mimi nini sasa sisi huko ni nini sasa ndio beba chwari hizo hizo Hakuna kitu kufanya. Mimi. Nini unakuja hapa hivi? Sasa hizi ruku ndio ziko. Hata wewe nyamaza, rada yako. Hizi ni ruku. Nyamaza. Hapa nashindwa kwa nini hapa nashindwa hapa nikisiniza hapa hivi. Ah, wewe. Kumbe ni maugonjo unaniletea hapa. Yaani umemruka pia yeye na niko nako. Mimi. Unakujaje juu na kuna kitu mbona nikifanya? Kwa mtoto kwanza tuko na yeye mtaa utatiwa. Ni si wewe anaona sawa sawa. Sasa amekuruka. Amekuruka. Kanga huku higa. Hizi gas utazikuwa mimi. Nikonazo. Nikonazo. Basi kama uko na do kama uko na do singetafuta wako. Unachukua wenyewe. Unachukua mamanzi wenyewe kwa nini? Utafuta wako. Acha ndio wangu aje si hadi uko na do hizo do singetafuta wako. Sio wako. Nani? Huyu ni wangu huyu. Huyu ni wangu. Andicha ino na nini imeandikwa jina ya nani? Hicho ni mimi nimanunua ina pesa yangu. Kwani wewe uko wapi? Wewe kwani uko wapi? Auone ndio tunafanya wapi? Wapi wewe unaweza kununua ndicho hicho. Acha huyo wewe. Sasa wewe unaweza anajua mapenzi huyo. Hakuna mali unayo. Acha mapenzi. Wewe unajua. Ujue. Wewe unajua. Haya kitu unajua tu ni kukulia bibi za wenyewe. Unajua. Najua. Mbona umkulie bibi sasa? Mbona umkulie bibi? Nimemkulia. Si tumempata na yeye mumelala. Yeye amekwambia aje. Yamekwambia aje. Sasa kuna mtu ataitikia. Sasa utakuwa wewe simkubali tu yeye. Simkubali. Aje sasa. Kubali, sikubali. Aje sasa. Aje sasa. Mlikuwa mnafanya nini basi? Na pia wewe una shati. Ni gani mnawasha mkoa mna nguo? Ama ni fanya zenye nadai, ama ni fanya zenye nadai. Tueleze nini naendelea. Nini naendelea? Sasa unaniambia nani kwangu? Huko si kwako, huko ni kwa store. Kwanza bibi yako. Ako wapi? Ako wapi? Kwanza tafuta. Ndio maana unaanga. Kwanza usi size. Unasikia tunasikia bibi na una. Huu ni size yako wewe. Aje sasa. Wewe ni wako size yako. Mzee wa miaka sijui ngapi. Mzee wapi? Andi umechapa. Ujungure kuzawe. Acha hizo bana. Umechapa wapi? Bande vile umekonda. Mi bando. Si. Andi umekonda. Bala nguwa kwa wanda. Pesa. Unanesha watu nini? Pesa. Unanesha watu mifupa nini? Hapana, acha kwanza tuenda na mtu yangu nini? Si acha na yeye, hebu atusaidie na simu by the way. Hapo kwanza simu yako simu yako na simu yangu. Unafanyia? Nataka rehe. Tuona mama na chat nyingi. Toa simu. Yako na simu. Toa simu. Kuna chat na mtumia na simu. Ako nayo. Toa simu. Wapi yako yeye wewe? Toa simu yako ndio hii. Wewe kuna simu? Weka pa. Sio tupe. Acha tu. Mimi napewa si yeye. Fanya nini? Acha tuangalie mama na chat yake. Wewe unahusikana na acha na huyo. Aya. Wewe unaekea ndio yule mwingine simu. Ndio hii hapa hivyo. Ndio hii ile. Eh? Ndio hii ile. Hii si poa. Ndio hiyo. Ametoa nini?
Niko wapi simu yake? Ina nini? Niko wapi simu yake? Wapi simu yako? Simu yake iko wapi? Aje. Niko wapi simu yako? Ana simu. Wapi simu yake? Ana simu. Hana simu si anasema ni uko nayo. Ni uko nayo kwa nini amenyang'anya simu? Toa simu, toa simu. Sasa sini yangu, sini yako. Toa simu. Ah, wewe toa simu. Nataka tuangalie mama na chat. Sindoi. Haya uko na simu mbili. Haya simu yangu nilikuwa nimeumpa simu ndio nitafanya. Acha tuangalie message. Tutaki simu. Si yangu ndio hiyo. Simu yako ndio tutaki. Sione hiyo. Si hii iko kwa mfuko si utupe. Hii ni yako ama hii ndio yako? Uende ni mwezi huyu. Ah, ndio yake, ndio ya dem. Ndio ya dem. Eh, ndio ni. Ipo dai iko kwa mfuko. Huyu ni mwezi huyu si niko kwa watu. Ronaldo Ronaldo dogani nataka kuangalia lakini yeye ndiye anatumianga sana yeye nikupe moja nikupe moja yeye ndiye yeye ndiye anashindanga kwa chat nayo yeye nikupe moja usifungue tupe hiyo ijine basi sasa hiyo si ndio sasa natumia yangu ngereta nataka kuona mama mna chat nyingine na yeye kama mnakuwa mkichat tujue sasa sasa ni iko na iko kwa hiyo simfungue hiyo simfungue hiyo fungua hiyo ndio hiyo ndio hiyo utaratikia kutua bei ulikuwa unafanya nini ama muende nazo ama muende nazo acha kujigaba juu kwa na pesa ama muende nazo hakuna kitu mnaweza hapana mimi tutaji tutaji yako wewe vigabu hiyo ni yako na unalazia hapa iko hadi ukienda na yeye anaweza rudi wewe unasema nini wewe sasa uko na dona na nalala kwa njia hii ni bed sasa hata wewe unaitikia kuleta kwa store kwa store hii ni bed hizi vitu hii hata kama kuna kitanda na viti naona kwani wewe ni pana wewe ni pana unakuja kulalishwa huko kupanguza gas kwa kitanda hapa ni wewe ndio nimekuwa nimekubeba ufara sana swacha na yeye ni namuuliza suitikie basi once umechit kubali wewe kubali kubali umechit basi umechit niambie tulie mko mnafanya nini hakuna kitu yetu tumefanya lakini basi ni mori wangu bana basi ni best tumetoka na wewe mbali lakini sasa hivi mbona ufanye hivyo bana utatoka mbio sasa fanya aje kwanza tuone hata kwanza tuone hizo meso hebu hebu niangalie nyuma hebu niangalie nyuma nikupate huko nje bado toa fungua mimi na choice za password hizo password nazijua usiweke usiweke nazijua simuachane na uchunge ngoja kwa hebu kwanza utulie tukati kamera kutulia kwanza takupanga unaona mimi naweza kupanga brother kwanza tulia.